malezi ya wazazi nyumbani yanaweza kuathiri vipi maendeleo ya mtoto shuleni? Pakubwa sana. Asante sana kwa swali zuri. Malezi ya wazazi nyumbani, na ni kweli leo bora nimepata nafasi ya kuzungumza kwa public, na hisi public inanipata vizuri sana. Yes. Na hii nitatoa ushauri kwa wazazi majumbani na walezi. Yes. Jamani, watoto sio wa kwako peke yako. Yes. Na bahati nzuri naona kuna mwanasheria ametoka muda si mrefu. Yes. Ni mtoto tu, yani kile kitendo tu cha kukamata mimba pap sio wa kwako sasa. Yes, sasa ni kitu cha watu wote. Ni wa jamii. Yes, ni wa jamii. Sasa nikija kujibu swali lako kwamba malezi ya wazazi nyumbani yanaathiri vipi watoto shuleni. Tunapata viesi vingi sana vya wazazi wetu wa sasa. Hasa wa sasa ambao wanajiita ndo Gen Z. No. Sisi wazazi ndo millennial. Okay. Yeah. Millennium, yes, you are very correct. Yes. Ndo tuna watoto shuleni sasa. Wapo watoto wa darasa la kwanza wa Gen Z. Wale wa Gen Z. Asilimia kubwa ya nyinyi. Yes. So, mtu wa 2000 na ngapi anakuwa na mtoto? 2000 sasa hivi ana miaka 26, amezaa na miaka 18. Wengi na wazazi wengi tunao approach kwa mfano shule ya msingi kwa sasa. Yes. Ni watoto wa 2000 au 95 mbele hapo. Yeah, wana watoto wako la kwanza, la pili, la tatu mpaka la 4 hapo. Kweli? Yes. Okay. Umeona? Sasa tunakumbwa na tatizo moja la wazazi kuwa na what we call number one, excess love. Imezidi. Yaani mapenzi kwa mtoto ni nzuri. Ni nzuri, lakini lazima tupende watoto wetu. Okay. Ni lazima. Tuwapende, lakini tusiwe na ile excess love mpaka mtoto mwenyewe anajua kwamba bwana, mimi hapa if I ask anything I'm given. Yani mimi mama yule mimi namtikisa tu kidogo. Na kuna sisi watoto wanatuambia kwamba Teacher Francis, I want to tell my dad to send you some amount of money. Sasa kama mtu masiara tu. Sema, really, yes, dad is going to send for you. Na anaenda anamwambia kweli baba yake. Unamuuliza kwa lipi? Teacher, I'm just happy. Nifai tu kwa sababu tu ya unanifundisha vizuri. Na sijawahi kukupa zawadi. Ila sasa hivi nataka kuongea na baba akutumie pesa. Yaani kitendo cha mtoto kusema chochote. Ushategiwa simu, unaulizwa, Mr. Francis, namba gani napokea simu? Napokea pesa. Napokea pesa. Utamwelekeza pesa ni pesa. Utapata pesa. Yanafanyika. Umeona? Yanafanyika shuleni. Yanafanyika. Sasa tunaposema kwamba excess love, wazazi tupende watoto wetu. Kwa maana ya kwamba sisi ndio watu ambao tunampa mtoto future. Yes. Lakini pale ambapo walimu pia wanatuambia 1 2 3 kuhusu mtoto wako. Be a good listener to teachers. Okay. Na ikiwezekana pata muda, nenda shuleni, fuatilia maendeleo ya mtoto. Yes. Na wakati walimu wanakuambia kuhusu tabia 1 2 3 ya mtoto wako, hata kupingana na walimu, kwa sababu sisi tunakaa naye masaa mengi. Tunamjua vizuri sana. Wewe unafanya biashara zako, unarudi saa 4 usiku, unamtaka unawachungulia chumbani tu. Kesho asubuhi wanawahi kuandaliwa na binti wa kazi wanaenda tena shule. Unakuja kuona Jumapili. Maisha yako ni hayo tu. Ukitokea labda ni 1 day 2 days you are at home. Yes. Na unapokuwepo nyumbani, kwa sababu wanajua daddy ni mkorofi au mama ni mkorofi, zile tabia zao za ndani wanazificha, hawazionyeshi. They're very polite. Sasa njoo sikiliza walimu wanasemaje. Yes. Na walimu wanapokuambia bwana, huyu mtoto ni mzuri, lakini 1 2 3 haiko sawa. Kubaliana na hicho na mwambie mwalimu sasa, what is the way forward? Mwalimu, hapo tunafanyaje? Hapo tunamsaidiaje huyu mtoto? Tufanyaje? Tushirikiane sasa katika malezi ya watoto, sio ya walimu peke yao. Wala sio ya mzazi peke yake. Yes. Haya malezi ni ya walimu pamoja na wazazi. Kuna nafasi ya mzazi wewe na kuna nafasi ya mwalimu mimi shuleni. Kwa hiyo tukiwa kitu kimoja, kwamba mama T ana 1 2 3. Oh, Mr. Francis, nitafika ofisini mara moja. Na kweli umerespond. Tumezungumza, tumeweka sawa. T atakosa pa kukimbilia. Ndio.
at the end of the day T atafanya kile ambacho sisi wote wawili tunatamani afanye, kwa sababu mimi na wewe tukiungana, hatuwezi tukaungana kwa lengo la kumuumiza mtoto, kumharibu mtoto. Tunaungana sisi kwa lengo ya kumfanya mtoto afike kwenye malengo yake ambayo sisi tunatamani mtoto afike. Hapo umeongelea kuhusu ushirikiano. Unajua kuna baadhi ya watoto yani wanasema kwenye msafara wa mamba kenge wamo. So unaweza ikawa mwalimu anajitahidi sana na nyumbani huenda hana muda sana na mzazi wake, lakini sasa mtoto akawa ana behave vile ambavyo sio yani. So wewe kama mwalimu ushashuhudia kwamba mtoto ana 1, 2, 3 ambazo tunatakiwa sasa tumjenge. Sio kila mzazi, yani yeye mzazi anajua nishampeleka mtoto shule nimemaliza. So kuna ugumu gani pale ambapo unamwona mtoto ana changamoto 1, 2 alafu mzazi hatoe ushirikiano wowote ule? Tunarudi kwenye uzazi vile ambavyo nilisema, mwalimu hapasi kuwa tu ni mwalimu wa kutoa knowledge kwa mtoto na kuondoka. Tunarudi kwamba mwalimu, mimi ni mwalimu lakini pia ni mlezi au mzazi. Kwa maana ya kwamba ngoja nikwambie, kuna watoto tunao wa design ambao wazazi wao we call them I don't care parents. Hawajali hata umuite umfanyie simu kwanza, akishagona shaona ni simu ya Mr. Francis anaweka pembeni, haipokei kabisa. Lakini unakuta watoto wao, wale watoto sometimes ni mtoto mmoja ambaye ni stubborn lakini ni mwelewa pia. Lakini kuna watoto pia ambao wazazi wao they don't care, hawajali, lakini mtoto yuko vizuri. Sasa sisi tunachokifanya sisi kama walimu ni kwamba sisi kazi yetu kwanza, hatutatamani kuona mtoto anatambua kwamba baba yake au mama yake hajali. Umeelewa? Sitamani kuona kwamba mtoto wangu mtoto anajua kwamba baba hajali kuhusu mimi shuleni. Kwa mimi nitakachokifanya cha kwanza, najaribu kufanya namna yoyote ile mtoto wangu hawe kwenye mazingira mazuri. Na tutakachokifanya sasa kwa yule mtoto ambaye mzazi wake hajali na tabia zake bado pia ni mbaya, sisi kama shuleni sasa tunasema kwamba we work as a team. Shule ni system. Umeona, ambao system ina hiki na hiki na hiki zikiungana ndo hiyo shule inakamilika. Sasa mimi tunarudi kwenye kama kuna kitu nimekishughulikia kama mwalimu wa darasa na ninaona kwamba imeenda juu yangu, mimi lazima nishirikiane na wenzangu. Tunaposhirikiana sisi sasa kwa ajili ya kumonitor tabia ya mtoto fulani, tumesaidia watoto wengi sana ambao wazazi wao walikuwa hawana muda, lakini tumesaidia mtoto mpaka amefika sehemu. Kwa mfano mimi juzi nimepokea laptop kutoka UK kwa mtoto ambaye nimemfundisha Kigamboni, nilimsaidia sana. Na sasa hivi na yeye pia ni mwanasheria, yuko nje ya nchi. Umeona, alinitumia laptop na akaniambia, Mr. Francis, unatumia usafiri gani? Yeye anataka nichangie ninunue pikipiki nyingine. Bwana, mimi nina usafiri lakini nitakutumia hivi. Akaniambia mwezi wa 9 mwezi ngapi natanitumia. Na sio mara moja, yani hizi pesa vidogo vidogo, it's very normal. Sasa tunaposema ni kwa maana gani? Huyu mtoto alikuwa analelewa na baba ambaye ni mlevi. Mlevi wa kupindukia. Na ni baba ambaye alikuwa na very specialist doctor wa moyo. Umeona, anapigwa hela ya kutosha tu. Lakini baba hana muda kabisa, yani kitendo cha kupewa mshahara wake aonekane nyumbani mpaka huo mshahara uishi. Umeona, na mama alikuwa anaishi naye ni mama wa kambo, mama yao alifariki. Sasa mama wa kambo ndo kabisa hajali. Kwa hiyo mtoto alipolitoka tu shuleni pale, baba ukimwambia mambo ya ada anakamilisha, lakini akishamaliza huyo, lakini mtoto ana demand kusoma. Mtoto anaona ana utulivu wa kusoma. Lazima ukumbatie mtoto, kwa sababu hata sisi hatujui kesho yetu. Kwa hiyo Mwalimu Francis, unaniambia sasa kwamba wazazi ama yani mwalimu anatakiwa kumjua mtoto, kwa maana ya kwamba ajue mtoto anatoka kwenye mazingira gani ili aweze kumsaidia. Yani kazi kubwa ya mwalimu ni kuwajua aina ya watoto alionao. Sio tu uwezo wao wa darasani. Na ikiwezekana hata lifestyle ambao mtoto huyo anapitia.
kuna watoto ambao wanapitia maisha magumu sana. Akija shuleni anapata nafuu. Sio kwamba wazazi hawana uwezo. Lakini pia kuna hizi conflicts za kwenye familia. Ambao baba na mama wamepigana jana usiku. Mtoto ameshuhudia. Kesho asubuhi anaamka vipi? Mtoto anaamka nayo inatakiwa tu yeye aende shule. Tunakutana na mtoto yuko very stressed. Hata darasani unamfundisha mtoto analia. Hajachapwa. Lakini kwa sababu tunatengeneza mazingira kwamba cha kwanza mwalimu lazima utengeneze mazingira ya friendly kwa watoto wako wote. Uwapende watoto. Watoto unapowapenda, unapowapa nafasi ya kuwasikiliza na kusolve matatizo yao. Hata kitu kidogo tu mtoto lazima atakufikishia. Atakushirikisha. Lazima atakufikishia. Iwe ni zuri, iwe ni baya. Atakuwa anakushirikisha kila jambo lake. Kwa hiyo naomba pia nitoe ushauri kwa walimu wenzangu wote ambao wanatusikiliza. Walimu tutengeneze mazingira friendly, mazingira rafiki ya kuwasikiliza wanafunzi na kusolve matatizo yao. Hii itasaidia hata wale watoto ambao wanapitia magumu ya kwenye familia. Ndoa zina shida kubwa sana. Kwa sababu mada yetu sio ndoa, lakini tumegusia. Yes, ndoa ina matatizo mengi sana. Kwa mfano, nina mtoto mmoja sitamtaja. Alikuja mtoto ana ngeo. Yaani mtoto ana ngeo, ameenda kuamuria ugomvi wa mama na baba. Yaani baba, kama baba anapiga mama every day. Baba anapiga mama every day. Mtoto inamuuma. Mtoto akaenda kuingilia kati kwa maana ya kwamba ameenda kumwambia baba, please, mwache mama. Imetosha. Akapigwa hilo buti. Na kesho mtoto anatakiwa aje shule. Umeona hiyo? Unataka kuniambia huyo mtoto hata kama Mr. Francis nitaingia darasani mimi nafundisha mathematics. Na mathematics is always tunafundisha asubuhi. Somo la kwanza. Kipindi cha kwanza au cha pili. Ambao mtoto huyo amepigwa jana na mama amepigwa jana. Ambaye hajui mama ameamkaje. Hali ya mama ikoje. Amekuja tu shuleni. Yeye imebidi amshwe nenda shule. Wazazi tunatamani sana na tunaomba pia tuwashauri popote pale mlipo. Jaribuni sana ugomvi wowote ambao unahusu ninyi. Watoto wasishuhudie. Watoto wasielewe chochote kinachoendelea baina yenu. Kuna mtoto mmoja anafundisha tuition. Mbweni. Wao wale wazazi wana ugomvi wa miaka mingi. Lakini the good thing, wale wazazi mpaka leo watoto hawajawahi kugundua chochote kinachoendelea katikati yao. Yani when it comes to issue ya watoto, wanashirikiana, wanawatoa hao tukakuta hapo wote wanapiga picha selfie, wanafanya utazani kama watu wanaelewana. Niliona wazazi wengine pia mahali walishaachana kabisa, lakini on social media wako na watoto wao wakiwapeleka shule, wakienda nao out, wakiwasindikiza sijui wapi, yani kila mahali wako pamoja. Lakini kumbe walishatalakiana muda mrefu sana. Kwa ushirikiano wa wazazi pia unamjenga mtoto kikubwa sana. Na hii kama mtoto anakuwa haelewi chochote ambacho kinaendelea kati yenu nyinyi wazazi. Anaona unajua kuna utamu mkubwa sana kwamba mtoto anasindikiza na wazazi kuja shule. Na basi hata kama anakuja na school bus, kuna yale maneno ya watu wawili. Hata kama ilikuwa ni usiku, mwambie okay, umemuuliza mnaendaje shuleni? Tunaendelea vizuri. Basi mwanangu, tunakuombea msome, muendelee vizuri. Babako na mamako tunakuombea. Mimi naye huyo hataki school bus. Naye huyo mmoja hataki school bus. Anataka aondoke na babake. Baba anavyoenda kazini basi amdrop yeye. Maana yake ni kwamba kuna mapenzi ambayo wakati pia unamleta shuleni, kuna maneno utakuwa unamwambia. Unaongea naye maneno. Na unavomwaga pale unamwagi mtoto. Yaani kuna mtoto namna fulani anakuja amechangamka kweli. Kwa hiyo hii kitu mtoto anapokuja amechangamka, anapoingia darasani, basi unakutana kitu ambacho kiko very fresh. Kwa nini mtoto asifanye vizuri kwenye taaluma yake? Lakini pia mwalimu, sasa tutoke kwenye ngazi ya mwalimu, twende kwenye ngazi ya shule. Shule inafanya nini kumsaidia mtoto mwenye changamoto? Mtoto anayekuja shuleni akiwa na changamoto za nyumbani, lakini pia hata zile ambazo mnaziona nyinyi shuleni. Labda kuna wale watoto ambaye unapambana naye asome, unamwona ni mzuri lakini tu hataki kusoma.
Cha kwanza, shule yoga ina dawati ambayo inahusiana na masuala ya jamii. Kwa maana ya kwamba katika shule tuna watu wa jinsia mbili tofauti, wa kiume na wa kike, ambaye kazi yake kubwa inakuwa ni kuwasikiliza watoto shida zao. Dawati ambayo inahusika na mambo ya jamii. Dawati hili wao sio wasemaji tu wa mwisho, wao ni kusikiliza. Kama kuna kitu wanaweza kakishauri na wakakifanyia kazi, pia kama ipo chini uwezo wao wakakifanya. Lakini kama ni kitu ambacho wamekiona ni kizuri, basi hichi kitu kinaleta moja kwa moja kwenye uongozi wa nini? Uongozi wa shule. Shule inaiangalia kwa jicho la pili. Tunashauriana kuhusu mtoto. Jamani, mtoto fulani wa darasa fulani, lakini pia